kidudu kile. Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nakuru walipigana makonde katika bunge la kaunti hiyo baada ya kutofautiana kuhusu hoja ya kumtimua katibu wa kaunti Samuel Mwaura. Hoja ya kumuondoa mamlakani Mwaura iliwasilishwa katika bunge hilo na mwakilishi wadi wa Menengai East Wilson Mwangi. Mwaura anatuhumiwa kutofika kwenye kamati za bunge hilo pamoja na kuingilia masuala ya hospitali yenye utata ya War Memorial. Naye Rais William